Il a dit ma wari. Ben là, ma hazimu zilna, kuminan tandeh liwaw. Wa nanyasi, wa Saudi Arabia, miyanga jazahir. Wa kukwarantibri saidiya. Wa jana mapesa menjibad, kiasi, ya nusu hauma fufumararu ya hesaleri ya hauma fonctionnaire wajewa saidi mapesa ya rengwa ya kufanya zevoti wajahunda zevoti lazima wari abwaka na mapesa tunda zevoti kadhaka watu na vayenda ba na mkera zibayo siri kaza kabla kumuza mbe cha eujua elewa ukaya kushindi jana ati ushindi si ushindi jana hambati hibi zevoti haraba minahiba zevoti mshia haraba si hibize voti nyezi mbude ujo huku mwekandi zwa uti ndizi shae muhimu habane ketu kubari gena mjeri shindani haba hai mtu uja jeuri yao hai nge karida haza hatari wa suru 2021 halafuye de mahala hoho gajwe de mahala ti hoho kwa kuna uja uka kandida rudende mahala ti hoho ngejo kuna uja uka kandida ya baka jo ufami mahakume je wakati yoko joshi la ujusembu uda uke kandida uda uka nabaraka nja vumba mrumeshele chatika mbeba akti wa ihunda uka anzo haba aa na nende baizu wenda abu waka kama amini mungu hai kumyezi mbude uniko umru faume sidi sibabu mge sibabu tayo nande naze mnezi mungu jonika sandi izo itije henge kojo iparasansunda hii ebo nge zindo mkoko nitushila naelewa mufti mbese kujoleza ukatundu waji sha tikanzani mwambia nukaya ya hazifanyo au kwezu watukufu yoti ufakari shakarabamu ishukuria nga mwanao nga simahamili nga rufanyao zenungo za hatu watu na msaada abonza mnyezi mwaja ala shehani mnyezi mwaja zaheri ngulibo wando haini mwezi wanjuzi tishangabo na mpakaro ndo alibwajue tishangaye aingasi ilo katijua ndo alibwajue iyo kheri nkwela vimuli shukuria Ngwajalia imanahanyu aminsuefu alhamdulillah imono ka nifomendaru watuwa mviona mawaziri wa jebanu angezi keja karma amani wajajuka wabihondwa basi hewe wangabu wandu waruanidiu ngabu wandu waruhusudiu waruanidiu kawati matabu hake wandilunu kwanza kama ndahi shewu husudi wede wapewu wede lathimu rimfikiri wa minshari hasidin idha haseda sha enemaini ukakartu shukuria sha basi kutiba juhe wandu wamba uwa komori wambe kadikta tuiri kabatida ukabatida ni wapare waki kwa waja wende ambasade de France ni wapare waki kwa waja wende aloni ni wapare waki kwa waja wende adisabe ayibada nika wana kende pandasira ndajebo muhammad hae mwabzise meso le president gawi yao nide marikende pandasira hawjewo excellence erto jona kende pandas rijirume president la republika hupare Wati mfaume ya jinka, chanjide mwamuhansi, kutuhuja chango ni ambasada, kutuhuja gwedo pridi, kutuhuja gwedo in Afrika. Yabere kwa kama ente kwa ndare ne? Halafuwe khatuari kwezi. Ye khatuari. Wala wa uma diplomati. Wawa hana langaji yao eksepcionel. Ye wijuwa mziali ya mlaha ilimiti iji. Warongo za mru luati huweze usi huu. Baho kutukirwa elewa ujajwe na ambasadi uharorengwa geja yo kiri wajazo sumutoro hurenga shaika wala zimu hendi wa hurongo za welewa kaa baanu mrenge uhuru nambole wa shiliana emtaha mnione tiharaya emtaha mwane waziri haraya gamjata mrenge saatari mpara ni gamjaja tafadhal kwezi rangalie faida ya hensinu kwezi rendeleye rijwa ukaya zehazizinu ngari zifanyao zi rifaika mga benze tifumbua shantia hazi jukanza rifanyi bani ngaweza fanyi haa zamba juzi limani ngawezo jukanza rifanyi minga muamini ukaya gari joshi rifanyi nguizu shade kale unuri amini liana rigbalunga na wazima rende harumaze hazi yesi asa mzo fanyi haa shikale uramba kanga ritaume nje garifanyao nzi ya ngarifanyo kaza aa mdasi jamba kawumu nje wanrabu yonzi ya nrabu aa naritanganyi hazi ya faidati kutsi pia rifanye au kaka rijoshi daruwa sui rilengezo mazati kwezu watu kufu homi jini harumema baziyo homi sirini rilengezo imana za hatu nwenti inu ishinde iba sawe ikaye hamade zenti
Vokore ngende panazi baada sisi. Haba hainu, yode enti wafaume, ndawe tembea. Nondu matajiri, ndo tembea rumeze nsisi. Na wale ngende panazi na sisa denge hatuunu. Yeri rende. Asha, garjarda nungo. Naritubu, stafiri, garjo wa suri kamukabeti. Na mnejei kwezi zuna haba ukaya, hautimizi, naringezo manaza hatu. Na mngezo manazi mijini, mtifanyi mza kwezi watukufu. Rikama ulidani mahalatsao. Mtufu mbuwa. Aswada jimu tojo maulidani, mitika hivu. Alafu, anduwaja mnongonia. Karimisa wahu mufti kutuka huja. Banu, wahu mafundi huu, mwanjo misirino, tungusu misangongo. Tujwanza mufti ya zami. Serenge telefoni. Timta hata, ni mambia tije, shangishina na mparisi. Saba mambia tije, ay! Saba izabayi, tibatani hana. Mwana wahanyi, mwamzaya, endaso mayahaja. Ya mbono kumtura hivyo. Kamtusubutu mwambia. Shasharti mufti aja mwambia. Na mbetu unafiki. Zoku edi tupara mufti njamparisi. Shazoku mwakati je. Shabwe hajati mnungoda mufti utambe. Nungo katha hata. Baike wangla utizambi. Basi narengi zoma na zaati kwezo. Nyezi mguu hangu. Tudibanu wanika hikma yone manku. Yuti lhikma tama yashau. Waman yuta lhikma tafakad utia khairan kathira. Yomdu kasomu universiti. Shamezi uro mniko mnikiwa wa komori. Mniki wa hikma. Ikika mjajano kani kika mjajuza ya wana abaha wajawo kima doktori. Wa kima ministri na madirektori. Lada hikma mnizi kima mnikani. Ya ukaka mjarenge mwanenda kenti ya doli imanofuge mbe hamandaji. Shamu mtashioni ya tike hamandaji ba hila hikma mwiku. Kwa kanyi yo. Kweli na mfanyi tawalu isha mtiji mbeprize mtiji dharau. Nganja hikma na mhima ubijini. Mambiwa nuka azenongozi ntile heli yo. Eka hashidana, haya gena raone mufti, eka nungo za dini. Eka hashidana, haya gena raone magronom. Eka hashidana, gena raone mashitekti. Ila ayahidu ngoso mwaka atunu, Allah atunu, Rasulu, alil amduikum. Asiyo Sheikh Mufti, fasinamna nejibono rono. Hakamba banuwa ulil amri minkum, zoku walide ba prezida, shawide matwabibu. Na boe amri, lona twabibu, ketile prezida. Afobongo mapweda kuka madoktori, chati wenji. Salam bulo mwade Kanada wane prezida. Anena wane doktori. Ulil amni mungumu architekti mwando ahenyumba kana wane preda mfanye plau. Wa ulil amni mungumu agronomu. Mdudu kanda alime Kanada wane prezida jwela ulima. Basi lewe inu yenema iyo rinkiwayo. Ngiyo mijini hasonti pia basi haini mungu. Homjini ya ulebabu mesole me mlobani. Haini nungozdo jirari mwe komini ya hanyu. Na mkonserte anaru mwe komini yenungo ya dini. Nga mwandu wa dini. Ekaka nyumisha naraone mufti. Enungo ya tekniki na flani. Yani, mzi ya kautira, kartida kora. Habisipila narende haruma ministeri. Ya heze nungo yezo. Nungo zise ila kafanyiwa. Rishideru hunde mzia ya hikma ya kanozi wa hatu wa jawari nkaye. Na ima yenu. Narifanshawiri ikifaida ya henzi. Watukufu na mjokarazi. Au kaya renge wakati wenji sha amfikir kaji ni mastaha au kaya heli mwaka wenji botasi mardi majabaha amemini kaya baike tirungu hata minui kamjadu krambatabu sha satile mewa lejili rengwa li mananzi yao sha nso jenda hata arwasuli minui yabo kwezi watu kufu tisinye dekre na kakumvoke yekoleji elektoral harume dekre yambe kampanyi kandi saranzilu epemejwe baike baka zahama zinji hefete shawane kampanyi isa injanzi yani mangawa bahainu ngamzambu banu kwezi e kampanyi tiudea e kampanyi tiulapiza tiwana emiji nge bulwa wanduwa fanyi kampanyi wanduwa fanyi kanarvotewi wanduwa vetenu unafanyi kampanyi shawati zie wala na mtafuala alza nguweizo na mke magarde wa hana tinawe hau polisi njini hau nibehe jandarmu njini iyo vamana hanyi wanduwa mjibu shema na mbwe miji na mbwe ajiambe izwa fikiri shati de yati la pize adati pari wanwende haru mankodo mbabe yu na mabika yu kena ukiri rende haru mkampanyi nyezi mbuja alardu kana mweka mwa benze hata le 30 juye rije jervotie fanyi referendum yu rivotie wii eka rivotie awe kama mwa benze iyo doka atiri joka ufungesha na mboda hauka rikantri fanyazi asizo katuege joka ya debu pour travailler. Ebenge wakati hiyo, zengozo mbili,
Ekam no shida waroma hiyo mwabe kanamdazi bangor fanya hazi shulia hangi. Shamimi no continue horongowa garito fanya hazi kwa swili. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Namna ya huu rengwa ho homek badala mdu hende mdu rengwa andro mwana nyanyi maunu Salmani Hambu ufanya hazi yangu ya malozi hazifanya uleo yopadwa mwana hane heli nakafanya ufupadwa mwana nilishukuri yao haku jumao usaidia na huo mwana lida.